Watu wa Nyeri hamjambo. Hamjambo tena. Wacha tuone kama watajigonga. Kuja na hiyo fujo. Wakati tulikuwa tunawahitaji mzime moto wa Mungu. Sasa hii ndio mmekuja mnataka kugonga gani? Bonga tuone. Niko hapa na watu wa Nyeri ndio wanaita. Sinyeri ni nani? Sasa nataka msikie watu wa Nyeri. Mwanamke, ile kitu inaendelea kwa hii serikali ni wizi, wizi bila kazi. Uoga imeisha. They either ship up or ship out. Niwaambie hivi watu wa Mount Kenya. Msidanganywe na siasa ya mtu wetu. Na msidanganywe na siasa ya kumera kumera. Na msidanganywe na siasa ya duraku duraku. Kutoka sasa tutapima wanasiasa na vitendo, si ndio? Na wale wanasiasa ambao wamezoea wizi wizi bila kazi. Kama kwa bahati ya Mwenyezi Mungu atafika 2027, wajue tutawasafirisha nyumbani bila pole yoyote. We will take them home without apology. Sindio? Tutawasafirisha nyumbani bila kusema pole, sindio? Piga magoti kuomba Mwenyezi Mungu mnikumbuke. Mniombee Mungu anilinde. Wakikuja kunitafuta wasinipate. Waingie kwa room niko lakini hawanioni. Ili maisha yangu niweze kudedicate kwa kufanyia watu kazi ya elimu kwa jamii. Mimi sijakuja kwa sababu niko na tamaa ya kiti ya siasa. Hakuna kitu natafuta hapa Nyeri. Sitaki kuwa mbunge wenu. Mimi sijakuja kuwa na seneta wenu. Si mko na watoto wenu mmezaa hapa. Si hao mtawachagua. Hiyo sio hiyo imenileta. Ile kitu imenileta ni kukuja kufungua watu macho. Wajue kwamba hii serikali ni ya wizi wizi bila kazi. Wajue kwamba wheelbarrow ikiwa chini haiwezi songa, lazima tusukume wheelbarrow, sawa? Hii kitu nafanya hapa ni kusukuma wheelbarrow, sawa? Nimekuja kusukuma wheelbarrow. Nisiposukuma wheelbarrow, wheelbarrow haitafanya kazi. Sawa sawa? Asanteni sana watu wa Nyeri. Mimi nimeshukuru kwamba mmenisikiza. Na kabla niende, nimesikia kwamba hamna hospitali. Ni kweli? Nasikia kwamba hii sub county yenu hii